Karibu sana katika maelezo haya ya mbinu tunayotumia katika skuli ya Mirema, ambayo haswa inatumika zaidi kwa kufanya shughuli za kila siku, haswa katika kushirikiana na wazazi, kushirikiana na wanafunzi, haswa kutuma ujumbe kwa wanafunzi, kutuma ujumbe kwa wazazi, na kushughulika haswa katika shughuli za kila siku. Kwa hivyo hii inaitwa mzizi. Na katika mzizi, ukiangalia upande wangu wa mkono wa kushoto, ni kwamba pale juu kuna home, classics, kisha kuna my dashboard, kuna academic management, kuna manager attendance, kuna communication, kuna reports, kuna student welfare, kuna staff center, kuna inventory and bills, kuna settings, my account, user. Kwa hivyo hapa ukishafika pale, ukiangalia hata kule juu pia kuna mambo fulani fulani ambayo yameandikwa pale. Kuna kwa mfano active students, kuna new students, kuna upcoming events na kadhalika. Kwa hivyo katika kufanya hivyo, wacha nionyeshe pia ukurasa wa pili. Kwa hivyo kwa mfano ukifanya hivyo, uje kwa mfano sema kwamba fungua academic management. Ukifungua katika academic management, utaona kuna manage results, manage units, manage library, kuna manage discipline, duty rota, kuna mambo kama terms, schedule, kuna exam settings, exam status, submitted work, kuna mark exams, kuna mambo kama missing marks and learn plus assess na kadhalika. Kwa hivyo unapofungua kwa mfano tuseme manage results, ukifungua manage results utaletewa ukurasa wa assembly. Kwa hivyo pale utaambiwa manual upload, students mark sheet. Kwa hivyo kuna manual upload, general generate Excel mark list, kuna Excel upload. Kwa hivyo kwa mfano kuna go to remark entry, kuna go to progress entry. Kwa hivyo itategemea unataka kufanya nini. Kwa mfano ukitaka kujaza hii, utakuja hapa na ufungue, ubonyeze au ubovye kwenye select one, kisha uchague ni shule gani. Kwa mfano tuseme, kwa mfano hapa nataka kutumia, natuje kwa mfano nataka kutumia mtaala wa 844, mtaala wa 844, mtaala wa 844. Tuseme kwamba labda nichukue gani kwa mfano hapa, ni je nichukue, natafuta mtaala wa 844. Sawa, tuseme kwa mfano darasa la sita, mtaala wa 844. Kisha itakupeleka ikuje kwa stream, darasa unataka darasa kabisa ni lipi. Kwamba kwanza mwaka pale ni mwaka wa 2020, kisha uje kwa darasa jipi haswa. Katika sehemu hii kuna darasa la champions, kuna darasa la victors. Haya mawili ni yale yaliyokuepo hapo awali. Kwa hivyo kwa mfano tuseme tuchukue champions, kisha uje hapo useme ni mtihani upi. Kama labda kulikuwa ni mtihani wa jumla, kuna end of module 1, kuna mwisho wa mtaala, mtaala wa pili na kadhalika. Utachagua kusema kwa mfano end of module 2. Uje pale muhula ni muhula wa pili. Kuna hapa kisha unaambiwa kwamba ni nini. Kwa mfano kwa mimi, kwa sababu nafundisha lugha, nimepewa pale insha, kisha nimepewa pale lugha, maana yake mwalimu wa Kiswahili. Kwa hivyo katika ule mzizi, wale wanaoshughulikia haswa shuleni huwa wanapatia walimu vipindi wanavyofundisha. Kwa mfano kama wewe ni mwalimu wa Kiingereza, ukibonyeza pale utapata Kiingereza. Kama wewe ni mwalimu wa Kiswahili jinsi nilivyo mimi, utapata pale insha na lugha. Kisha labda tuseme kwamba ni alama nilizotaka kuandika kuingiza nza lugha, kisha unabovia kwa lugha, kisha ubovie kwa generate. Kisha pale utakwambia mzizi, na utakuza kwamba please ensure you selected the correct exam type, click cancel to change, click OK to proceed with the selection. Kwa hivyo ukiweka okay, itaendelea na kupeleka kule na kutaka kupeleka. Kwa mfano kwa sasa sitaki kwenda sana, nitakata. Basi katika kufanya hivyo, basi utapata kwamba kuna mambo mengi tu ambayo, so ukirudi kwa home, au tuseme kwamba ukirudi kwa home, kuna vitu pale utaona. Kwa mfano hivi vyote ndivyo vinavyopatikana katika mzizi, kwa sababu kwamba mimi ni mmoja wa viongozi, utapata kwamba vile bidhaa ambavyo mimi nimepewa ni vingi zaidi kulinganisha au ukilinganisha na walimu wengine. Kwa hivyo mambo ni mengi tu ambayo haswa tunatumia katika mzizi, na sitotaka kueleza zaidi, angaa ukifungua katika kila sehemu utapata maelezo zaidi, na utaona jinsi
mzizi inavyotumiwa. Kufikia sasa hivi naona kwamba mzizi umetusaidia sana katika kufanya kazi yetu skolini, imefanya kazi yetu imekuwa rahisi, manake katika kutuma, kuna sehemu ya kutumia wazazi ujumbe, kuna sehemu ya kutuma kazi kwa wanafunzi, wanafunzi wakishafanya wanarejesha, kuna sehemu ya kusahisha, tukishasahisha pia tunatuma kazi irejee kwa wanafunzi. Kuna mahali pa kuandika haswa unapotaka kuwasiliana na mwanafunzi kwamba labda hili swali hakufanya vizuri, kuna sehemu ya kuandika pale ili umtumie ujumbe aelewe kwamba ni nini alifanya na nini alifaa kufanya na nini hakufaa kufanya. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na sitowachosha zaidi kwa maelezo sana, ila nashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Basi hivyo ndivyo mzizi management system ilivyo. Shukran sana.